Basi hivyo ndio jinsi ilivyokuwa katika mapokezi ya mwili wa ndugu yetu mwanamuziki wetu Albert Mangwea katika kiwanja cha kimataifa cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni kuambia kesho ndio siku ambayo tutapata nafasi ya kipekee kuweza kumwaga mwanamuziki wetu kwa wale fans wote wapenzi wote wa Albert Mangwea katika viwanja vya Leaders, na Clouds TV itakuwa pamoja nawe kuweza kukupa updates kwa chochote ambacho kitakuwa kinajiri kuhusiana na msiba huu. Lakini vile leo kwenye Clouds hii ya Clouds TV nakupa jibu la maswali ambayo naweza kusema ni moja kati ya maswali ambayo yanaumiza kichwa na kuweza watu wengi wadau wa filamu kujiuliza kwamba kwa nini Tanzania hatuna tuzo kwa ajili ya wasanii au waigizaji wa filamu hizi za Kitanzania. Jibu hili nimelipata kwa chairperson wa chama cha kujitegemea cha producer au watayarishaji wa filamu Tanzania ambacho kinajulikana kama Taipa, ya Tanzania Independent Producer Association. Na leo ongea naye, leo ni chairperson anajulikana kama Maria Sarungi, naye amenipa sababu ambazo zinasukuma Tanzania kukosa kuwa na tuzo za waigizaji bora au filamu bora za Kitanzania. Huyu hapa ni Maria Sarungi kwenye Clouds hii. Bila kutaja majina ya tuzo, mimi naweza nikasema hivi. Tanzania bado tunajaribu kutafuta Tanzania Oscar Awards. Lakini hatufahamu kwamba historia ya kutoa tuzo kama hizi imetokana na nini. Ni kutambua mchango wa mtu, na utambuzi huu lazima ufanyike na sekta nzima. Sasa ninapozungumzia sekta, maana nyingi sisi tunajua tu kwamba kuna watayarishaji na waigizaji, lakini sekta ni pana sana. Kwa hiyo unakuta kwamba kama kuna uwezo wa wadau hawakuwa katika vyama vyao wakajikusanya wakatafuta wakilishi wakakaa wakazungumzia vile vigezo, basi inakuwa ni rahisi kutengeneza tuzo. Lakini pia katika kutoa tuzo hizi, lazima wale watu ambao wanatoa tuzo, yani ambao tunaita majaji, lazima wawe ni watu ambao wamebobea, watu ambao wanaelewa wanachoangalia ni nini. Mtu unakuja kutoa tuzo kwa mwigizaji bora ambaye mimi binafsi najua kabisa kwamba akipewa script iliyoandikwa ya ukurasa 74, ambapo katika hizo ukurasa 74 ana ukurasa 30 kwa sababu ndio main character, anashindwa kucream hata ukurasa moja, au akicream hajui kuigiza. Na maana gani? Katika kuigiza, unajua mtu kusema mwigizaji bora sio kwamba ameongea sana, ametoka machozi. Mwigizaji bora ni yule ambaye alikuwa na uwezo wa kuvaa uhusika. Mimi nikiangalia, natoa mfano msanii kama Denzel Washington, atakapoamua kwamba yeye ni polisi ambaye anapokea rushwa, basi anavaa uhusika wake. Kesho yake atakuwa anaigiza kama baba ambaye mtoto wake anakufa, kwa hiyo ameamua yeye kwenda kufanya tukio la kigaidi. Ukiangalia ile filamu, huoni kwamba ambaye yuko pale ni Denzel Washington. Unaona kwamba kweli ni yule John. Ni John kweli anafanya hivyo vitu, lakini it's not John, actually ni Denzel Washington, lakini pale hawi Denzel Washington. Kwa hiyo ule uhusika, kuvaa ule uhusika, waigizaji wetu wameshindwa. Sasa unaenda unaambia utoe tuzo kwa sababu ni mtu fulani ana jina, amekuwa maarufu. Mimi nadhani kwamba ni muhimu, kama tunataka hizi tuzo ziweze kweli kukubalika na jamii na kukubalika na wadau ambao wana akili zao na wanafani zao na wanaelewa wanachokifanya, basi ni muhimu ifanyike kwa pamoja kama sekta moja. Tukae pamoja, tupange vigezo, tupange kama majaji wawe nani, na tuchukue watu ambao wanaelewa wanachokiangalia au wanachokitafuta, na hizo tuzo zitolewe kwa kweli kutambua vipaji halisi. Basi hii ndio Clouds, hii ya Clouds TV siku hii ya leo ambayo nilikuwa nakupa updates kuhusiana na mambo yote ambayo yamejiri kuhusiana na msiba wa ndugu yetu kipenzi chetu mwanamuziki wetu Albert Mangwea. Zaidi ya hapa, updates nyingine zote ambazo zitakuwa zinahusika kuhusiana na msiba huu utazipata kesho kwenye Clouds TV. Hapa hapa ndio sehemu pekee ambako unafahamu unastahili kuwepo. The People Station is the best for you. Zaidi ya hapo, nashukuru Vodacom Tanzania ambao wananifanya niweze kusmile kwenye TV yako na kuweza kukupa access ya burudani zote ambazo zina happen na habari zote za burudani za hapa mjini. Lakini zaidi ya hapo pia niwashukuru Kim Classic, duka ambalo linanifanya mimi na shine every day kwenye TV yako. Duka linapatikana pande za Kinondoni studio kona, kama unaelekea Mwananyamala ukifika pale unaweza kujipatia mzigo mpya ambao umeingia sasa hivi. Zaidi ya hapo, nikushukuru wewe Mtanzania, wewe mtazamaji wa Clouds TV ambao umechagua kukaa pamoja nami kwenye Clouds hii ya Clouds TV kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2 kamili usiku hapa hapa on Clouds TV. Kwa leo nasema bye bye mpaka wakati mwingine.